Archicad ni powerful modeling application ambayo inakuwezesha kudesign majengo kirahisi mno na kwa haraka. Archicad kama program zingine zinakuwezesha wewe kuweza kubadilishana michoro kati ya program moja kwenda program nyingine. Kwa mfano kutoka kwenye Archicad kwenda kwenye AutoCAD, SketchUp, 3D Max, Tekla Structures na program nyinginezo. Pia inakuwezesha kuweza kufanya import ya michoro kutoka program nyingine kuja kwenye Archicad. Archicad zipo za version za aina nyingi. Mpaka 2017 tuna version 21. Archicad sisi upande wetu tutajifundisha kuanzia version 16 na kuendelea mbele. Lakini nitayotumia kufundishia version 18 na 19. Ili uweze kutumia Archicad vizuri, kuanzia Archicad version 16, basi unatakiwa uwe na system requirements zifuatazo ya PC yako. Cha kwanza, operating system iwe 64 bit au 32 bit, RAM iwe 4GB, hard disk isipungue 5GB ambayo ipo free hard disk, graphic card isipungue 1GB, operating system Windows 7 au tumia hizi aina za Mac. Kwa ambao watatumia Archicad 19, 20 au 21, basi wao system requirement nao zinakuwa zinaongezeka kadri na version inapoongezeka. Namna ya kuweza kuinstall Archicad. Kwanza hakikisha una setup yako. Mimi nitainstall Archicad 18, lakini steps kwa Archicad zote steps zinafanana. Kwa hiyo hakikisha kwanza una file lako lenye setup na crack. Tunataka tutumie crack version, wala sio demo version au trial version ambayo haitatuwezesha kusave. Kwa hiyo tutatumia version ambayo itakuwa imecrackiwa. Pia unaweza kupata setup kama huna kupitia website ifuatayo. Tuta install, double click setup yako. Tasubiria kidogo kwa sababu ndo inafanya extract. Itakuja welcoming to Archicad 18. Welcome to Archicad 18. Utaenda next, utacheck tena code meter hardware license key. Then utaenda next. Accept. Utaenda next. Utaenda next. Hakikisha umecheck typical. Alafu utaenda next. Utaenda next. Next. Utaenda next. Next. Utasubiria Archicad ikiwa inafanya installation. Itachukua muda kidogo, but sio muda mrefu sana. Tutakuwa tunasubiria mpaka ikimaliza. Baada ya installation kamilika, hakikisha una check create Archicad 18 desktop shortcut. Then utaenda next. Next anakuuliza utataka kurestart au utarestart baadaye. Click kwenye no. Step inayofuata ni kufanya crack. Namna utatumia ku crack, utaingia kwenye file lako la crack. Baada ya kuingia katika file lako la crack, utaona mafaili yote matatu: Archicad, Image Evaluation na Map Modeler. Utaselect mafaili yote matatu, utakopi, utaenda kwenye local disk C, utaenda kwenye program files, utaenda kwenye Graphisoft, utaingia kwenye Archicad 18 kwa wale ambao wanatumia Archicad 18,
na ikiwa unatumia Archicad nyingine 16, 17 au yoyote ambao umefanya installation, basi utaliona jina lake hapa. Utaingia kwenye Archicad 18, then paste mafaili yote, replace, do this for all current items, continue. Hapo utakuwa tayari umecrack Archicad yako. Then tutaenda kutafuta shortcut yake ipo wapi, na tutafungua tuangalie, je, imekuwa crack? Je, ipo crack? Then tutakuja tatafuta Archicad yetu 18 iko wapi? Archicad 18 ni Graphisoft. Archicad 18 hii hapa. Select Archicad 18, tafungua kwa mara ya kwanza hapo. Kwa sababu ni mara ya kwanza unafungua, itatumia muda kidogo katika kufungua kwa sababu ndo mara ya kwanza. Lakini kwa mfano unatumia PC yenye uwezo mzuri, haitakuchukua muda sana. Kitu kingine tutachofanya hapa, create new project kwa sababu ndio kwa mara ya kwanza tunaanza kutumia. Tutatumia user default setting, open new. Na hii hapa ni Archicad interface, default Archicad interface. Itaonekana kama hivi. Kwa demo version utaandikiwa hapa ni demo version, au ambao ni trial version, itakuwa haikuwezeshi wewe kusave. Unaweza ukatest kama kusave kazi yako, je, ina save? Tumeona ina save. Then hapo itakuwa umemaliza kufanya crack. Asanteni na tutaonana katika tutorial nyingine ifuatayo, ambayo inaitwa Archicad user interface.